Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya mahamri. I hope utapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya tutakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Kwa ajili ya recipe yetu ya leo tunahitaji vikombe 3.5 unga, vijiko 5 vikubwa sukari, tui la nazi kikombe 1.5, vijiko 2 vidogo hamira, robo kijiko kidogo baking powder na kijiko kimoja kidogo iliki. Kwenye bakuli weka sukari, hamira, iliki na tui la nazi. Siweki tu yote, naweka tu kidogo mwanzo, halafu nachanganya vizuri. Changanya mpaka sukari na hamira yeuke, halafu ongeza baking powder kwenye unga wako, changanya vizuri na uweke unga wako kwenye mchanganyiko. Halafu anza kukanda unga wako. Nimeongeza tu yote, halafu endelea kukanda mpaka upate unga laini kama unavyoona kwenye video. Sasa baada ya kukanda, finika bakuli yako, alafu wacha dakika 30 ili iumuke, ama mpaka iumuke. Itaweza kuchukua dakika 30 ama saa moja. Alafu sasa baada ya dakika 30 nimerudi. Tengeneza madonge madogo. Mimi nitatengeneza 6. Nimetengeneza madonge 6 na nimebakia na hiyo donge moja ndogo kama mnavyoona. Funika donge zako zote kwenye unga. Alafu anza kusukuma unga wako. Baada ya kusukuma vizuri na kupata shape la duara, kata mara 2 ili upate shape za mahamri. Alafu weka kwenye sahani nyingine ambayo umetia unga. Endelea hivyo hivyo mpaka umalize mahamri yako yote.
Sasa tutaanza kuchoma mahamri zetu. Weka mafuta kwenye moto, iwache mpaka iwe moto vizuri. Alafu anza kuweka mahamri yako kwenye mafuta. Mafuta ya kupikia mahamri yanatakikana yawe ya moto. Kama mnavyoona mahamri yangu yamefura vizuri. Nitazichoma hivi mpaka nimalize zote. Kama mnavyoona mahamri zinafura zote na zina muonekano mzuri. Sasa nimeshamaliza kupika mahamri zote. Nakata moja ili muone. Hizi mahamri ni soft sana na mtapenda mkitengeneza. Mtajaribu kutengeneza na mtaniachia comment zenu nzuri. Kama umependa hii recipe, please usisahau kulike, kushare hii video na wenzako ili upate kufaidika, pia kusubscribe channel yangu na kubofya kengele. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.